Viongozi wanaoegemea upande wa serikali wanazidi kutetea mapendekezo yaliyo katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakidai kuwa mswada huo ni kati ya suluhu zinazohitajika katika kuimarisha uchumi wa taifa. Wa hivi punde kuzungumzia mswada huo ni mwandani wa Rais William Ruto, Farouk Kibet, ambaye amepuuza madai kuwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 utasababisha hali ya uchumi wa ghali mno kwa Wakenya wasio na kipato cha juu. Kibet, ambaye alizungumza kwenye eneo la Tarbo katika kaunti ya Uasin Gishu kwenye ibada ya kutoa shukrani kwa wanajeshi wapya wa kikosi cha ulinzi cha Kenya, amewataka wanaoupinga mswada huo kukoma kueneza uvumi kuhusu mapendekezo yake na badala yake kushirikiana na serikali katika kuimarisha uchumi wa taifa. Kuna wale watu walichukua deni kwa niaba ya nchi ya Kenya, wakaitumia deni hiyo vibaya sana. Sasa hiyo deni imerudi kukula nchi ya Kenya. Ndio unaona president ana balance chinzi ya kujenga nchi, kulipa mshahara wa wafanyakazi wa nchi na kulipa madeni, inakuwa ni karama, lakini siamini sana kwamba ameweka mkate kwa taxes. Kuna wale watu wanaendeza propaganda ya mambo ya mkate, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hata utaona pesa taxes ikiwekwa kwa pombe, utashangaa labda kuna Mkristo anapiga kelele, kwa nini taxes inawekwa kwa pombe? Inafaa tuweke hata taxes zaidi kwa maneno ya pombe, sio? So itakuwa ni vizuri pia tumsaidie rais kwa maombi ili aweze kutafuta hizi pesa kwa njia ya haraka.